Habari, naitwa Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Cry Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami, tujifunze Kiswahili pamoja. Leo tutajifunza kuhusu ngeli ya n. Ngeli hii inajumuisha nomino ambayo yanaanza na herufi n au nomino ambayo hazibadiliki katika umoja na wingi. Katika kipindi hiki tutajifunza jinsi ya kutambua nomino katika ngeli hii, matumizi ya vivumishi, vitenzi na viwakilishi. Karibu tujifunze pamoja. Tuanze na nomino katika ngeli hii. Na ngeli hii ina nomino kadhaa. Sana sana majina ya vyakula hupatikana katika ngeli hii. Kwa mfano, nazi katika umoja na nazi katika wingi. Nyama katika umoja na nyama katika wingi. Na kama unavyoona, majina haya hayabadiliki katika umoja na wingi. Kwa hivyo tuna nazi, nyama, mboga, kahawa, chai, chumvi, sukari na njugu. Sasa tuangalie vitu vingine katika ngeli hii. Na tuna vitu kama nguo katika umoja na nguo katika wingi. Mfano wa pili, ndoo katika umoja na ndoo katika wingi. Nyumba katika umoja na nyumba katika wingi. Picha katika umoja na picha katika wingi. Video katika umoja na video katika wingi. Meza katika umoja na meza katika wingi. Kalamu katika umoja na kalamu katika wingi. Mvua katika umoja na mvua katika wingi. Baridi katika umoja na baridi katika wingi. Suruali katika umoja na suruali katika wingi. Sahani katika umoja na sahani katika wingi. Sasa unaweza kujaribu kuandika wingi wa majina haya. Kofia, ndoto, saa, taa, barabara, sabuni, chupa, barua, shule, familia na kamera. Sasa tutazungumzia vivumishi katika ngeli ya n. Na vivumishi katika ngeli hii huwa havibadiliki katika umoja na wingi, au yanaweza kuanza na n katika umoja na n katika wingi. Kwa mfano, ukiwa na kivumishi kubwa, unaweza kusema nyumba kubwa katika umoja na nyumba kubwa katika wingi. Nguo nzuri katika umoja na nguo nzuri katika wingi. Suruali nyeupe katika umoja na suruali nyeupe katika wingi. Ndoo chafu katika umoja na ndoo chafu katika wingi. Penseli nyekundu katika umoja na penseli nyekundu katika wingi. Kalamu ndefu katika umoja na kalamu ndefu katika wingi. Sahani nzito katika umoja na sahani nzito katika wingi. Nazi tamu katika umoja na nazi tamu katika wingi.
Sasa tuangalie viwakilishi na vivumishi vimiliki katika ngeli hii. Na viwakilishi katika ngeli hii ni hii katika umoja na hizi katika wingi. Hiyo katika umoja na hizo katika wingi. Ile katika umoja na zile katika wingi. Yaani unaweza kusema chupa hii katika umoja na chupa hizi katika wingi. Nyumba hiyo katika umoja na nyumba hizo katika wingi. Sahani ile katika umoja na sahani zile katika wingi. Unaweza kujaribu kuunganisha nomino tulizotaja tayari pamoja na viwakilishi. Na tukija kwa vivumishi vimiliki. Vivumishi vimiliki katika ngeli ya n ni yangu katika umoja na zangu au zetu katika wingi. Yako katika umoja na zako au zenu katika wingi. Yake katika umoja na zake au zao katika wingi. Kwa hivyo unaweza kusema nguo yangu katika umoja na nguo zangu au nguo zetu. Nguo zangu inamaanisha kuwa nguo ni mingi na ni zako. Unaweza kuwa pia na nyumba yake katika umoja na nyumba zake au nyumba zao katika wingi. Ndoto yako katika umoja na ndoto zako au ndoto zenu katika wingi. Tuangalie sentensi katika ngeli ya n. Na sentensi katika ngeli ya n huchukua kiambishi kitenzi i katika umoja na zi katika wingi. Kwa mfano, ukiwa na sentensi nguo imechafuka katika umoja na nguo zimechafuka katika wingi, unaweza kuona kuwa katika nguo imechafuka tuna kiambishi kitenzi i, na katika nguo zimechafuka tuna kiambishi kitenzi zi. Tuangalie sasa mifano zingine katika ngeli ya n. Na mfano wa kwanza tuna ndoto nzuri inapendeza katika umoja na ndoto nzuri zinapendeza katika wingi. Mfano wa pili, ndoo hii imepasuka katika umoja na ndoo hizi zimepasuka katika wingi. Mfano wa tatu, video ya Language Crush inavutia katika umoja na video za Language Crush zinavutia katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakaona ni kamera yake inatoa picha safi katika umoja na wingi itakuwa kamera zao zinatoa picha safi. Sasa ni wakati wako wa kujaribu kuandika sentensi hizi kwa umoja na wingi. Andika hizi kwa wingi. Sentensi ya kwanza, barabara yetu ina mashimo. Na majibu yatakuwa barabara zetu zina mashimo. Sentensi ya pili, penseli imevunjika. Na majibu yatakuwa penseli zimevunjika. Na sentensi ya tatu, sahani yake ilipotea. Na majibu yatakuwa sahani zao zilipotea. Sasa andika hizi kwa umoja. Sentensi ya kwanza,
Taa zinaangaza kila mahali. Na majibu yatakuwa taa inaangaza kila mahali. Sentensi ya pili. Kamera hizo zitauzwa. Na majibu yatakuwa kamera hiyo itauzwa. Na sentensi ya tatu. Ndizi zile mbaya zitatupwa. Na majibu yatakuwa ndizi ile mbaya itatupwa. Asante sana kuungana nami katika kipindi hiki tuliojifunza kuhusu ngeli ya Kama umejifunza kitu kipya leo, tafadhali penda video hii na usisahau kuungana na channel yetu kwa mafunzo zaidi ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri.